Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kufungua Google account katika kompyuta yako. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Fuata hizi hatua ambazo nitapita ili kuweza kufanikisha hilo. Fungua browser ambao unaitumia katika kompyuta yako. Kama unatumia Google Chrome, fungua hiyo. Kama unatumia Mozilla Firefox, fungua hiyo. Haijalishi browser gani unaitumia. Mimi katika video hii nitakwenda kutumia Microsoft Edge kwa sababu ni browser ambayo takriban katika Windows zote ipo. Unaweza ukasearch katika search bar yako Microsoft Edge, ukaletewa hii browser, ukafungua, then ukafuata hizi hatua ambazo nitakupitisha. Baada ya kufungua browser yangu, nitakuja huku juu katika search bar, nitaandika neno google.com. So baada ya kuandika neno hili, uta click enter katika keyboard yako kwa kuweza kusearch hiyo page ya google.com na itafunguka ikiwa na muonekano kama huu hapa. Utakapofika hapa, utakuja juu kabisa huku upande wa kulia mwa hiyo screen yako, utakuta kuna button blue ambayo inasomeka sign in ikiwa katika lugha ya Kiingereza. Kama ipo katika lugha ya Kiswahili hiyo page yako iliyofunguka, basi utakuta imeandikwa ingia, lakini mimi ipo katika lugha ya Kiingereza, so sign in. Utakliki hapa, utafunguka page ya kuweza kusign in, kuweza kutia email yako na kuweza login katika Google account. Lakini sisi hatuna email yoyote, ndio kwanza tunahitaji kutengeneza. Kwa utakuja katika hii linki huku chini imeandikwa create account. So utakliki hapo, ita pop up box kama hii ambayo ina option tatu, unatakiwa uchague moja wapo. Hiyo Google account ambayo unakwenda kuifungua, unaifungua kwa ajili ya matumizi yako binafsi for personal use, ama kwa ajili ya mtoto wako unamfungulia Google account, ama kwa ajili ya kazi zako ama biashara zako. Kwa hiyo utachagua hiyo Google account una lengo gani katika kuifungua. Lakini sisi tunafungua kwa ajili ya matumizi yetu binafsi, so tutachagua hii option ya kwanza hapa for personal use. Then itafunguka katika page inayofuata. Utahitajika kuweza kuweka first name na last name. So mimi nitaweka first name hapa ambapo nitatumia jina Ibrahim. Then nitaweka last name, nitaweka Hafiz. So Ibrahim Hafiz. First name, last name. Utaweka jina la kwanza, then utaweka jina la mwisho. Kisha utaklik button hii ya next kwenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata utahitajika kuweza kuweka tarehe yako ya kuzaliwa, birthday, na gender, jinsia yako. Kwa utaweka mwezi wako ambao umezaliwa, ambapo mimi nitaweka hapa ni Oktoba, na tarehe nitaweka tarehe mosi, na mwaka nitaweka mwaka ambao nimezaliwa ambao ni 2000. Then gender nitaweka, kama ni mwanamume utachagua male, kama ni mwanamke utachagua female. Lakini Ibrahim Hafiz, mimi ni mwanamume, kwa nitachagua male ndio gender yangu. Ama kama unahitaji kusema, unaweza ukaweka hapa rather not to say. Unahitaji kusema jinsia yako ni jinsia gani, lakini nitachagua male. Then ta click next kwenda hatua inayofuata. Nadhani tunakwenda sambamba. Sio ngumu kuweza kufungua Gmail account. Ni rahisi sana kama unavyoona. Hapa utahitajika kuweza kuchagua hiyo Gmail address ambayo utakuwa ukitumia katika hiyo account yako. Kuna Gmail address tatu hapa wamekuletea ambazo unaweza kuzitumia. Google wenyewe ameweza kuprefer uchague moja wapo. Kwa utaangalia hapa ambayo inakufaa, utahitaji kuitumia. Kama hii Hafiz Ibrahim 6 kwa mimi naona imekaa vizuri, ni nzuri. Lakini kama uhitaji ambazo wamekuletea, utakuja hapa create your own Gmail address. Kwa utakuja utaandika hapa yako mwenyewe utaitunga. Kwa hiyo mimi nitaandika hapa Hafiz kitchen, okay, ndio jina la address yangu ya Gmail. Haihitaji kuwa ni inatokana na jina. Tunaweza kuandika jina lolote hapo na ukaweza kutumia kama ndio address yako ya hiyo Google account yako, haijalishi. Na ndio maana mimi hapa nimetumia Hafiz kitchen 2023. Kwa hiyo utachagua wewe unahitaji kutumia jina lako tu hapa, mfano Hafiz Ibrahim 6 kama hivyo walivyoweka wao, ama utachagua jina jingine ambalo unapenda hiyo Google account yako address yake iwe na jina hilo. Kwa nita click next. Kwa hapo utakwenda kutengeneza password.
Baada ya kutengeneza ile Gmail address, utatengeneza password hapa, na password kuna sheria ambazo unatakiwa ufuate. Password inatakiwa iwe strong ili kuweka wewe secured na kukuprotect wewe ukiwa online. Na password ili iweze kuwa strong inatakiwa iwe refu angalau character 8 na kuendelea, na vile vile ikusanye mchanganyiko wa herufi kubwa, herufi ndogo, nambari, alama mbalimbali katika hiyo password. Na pia uepuke kutumia maneno ambayo ni common, yani yanajulikana sana, ama yale maneno ambayo unatumia sana. Sometime watu wanatumia password majina yao, ama wanatumia password birthday zao, tarehe zao za kuzaliwa. Zile haitakiwi kuweza kutumia password. Kwa unatakiwa utengeneze password ambayo ipo strong ili kukuepusha wewe na masuala mazima ya kuweza kuhakiwa na vitu kama hivi. Na usitumie password sawa kwa kila account. Kama una account nyingine, usije ukatumia password ile kwa ajili ya kukuweka wewe salama. Kwa hapo utachagua password, utaandika. Kwa mfano mimi hapa nitaweka password yangu, nitaweka tu okay, then nitaweka hapa password. Utakayoiweka hapa juu ndio password ambayo utatakiwa uirudie hapa kwa ajili ya kuconfirm ni kweli password hii inafanana na hii, then uta click next. Kwa hiyo kama password yako itakuwa ipo more strong, basi utaenda hatua inayofuata. Hapo utahitajika kutia namba ya simu. Kwa hiyo utaweka namba ya simu yako, mfano mimi nitaweka 0657709611, namba yangu ya simu. Na hiyo simu unatakiwa uwe nayo karibu hiyo simu, kwa sababu unaweza ukatumiwa SMS ya kuweza kuconfirm kama kweli hii namba ambayo umeitia hapa ni ya kwako. Kwa hiyo ni lazima hiyo simu namba ambayo utaitia hapo uwe nayo karibu. Then utachagua country code huku. Mimi tayari imekaa automatic huku Tanzania, lakini sometime utakuta imekaa nchi nyingine. Kwa hiyo utachagua huku nchi yako ambayo upo, country code yako. Kwa sisi tupo Tanzania na ndio maana tumechagua Tanzania. Then baada hapo uta click next. So Google watakutumia SMS katika ile namba ambayo umeingiza hapo katika simu yako, na mimi tayari nimetumiwa. Kuna kodi utaletewa katika hiyo SMS, utaziandika hapa. Mimi tayari kuna kodi naziona hapa katika simu yangu, kwa hiyo nitaziandika 692468, then ta click next. Kama umeweka kodi sio sahihi, haitoweza kukubali. Kwa hakikisha namba ya simu unaweka sahihi hapa. Then recovery email, kama una email nyingine, hii ni email ya pili au ya tatu, basi unaweza ukaweka email mojawapo ambazo unazitumia kwa ajili ya kukusaidia wewe endapo hii email hii utaisahau, basi unaweza kuirudisha kwa kupitia hiyo email ambayo utaiweka hapa. Then sio lazima, unaweza ukaacha. Kwa mimi nitaacha, nita skip. Okay, next. Then ukishafika hapa get more from your number, skip. Sio lazima kwa sasa. Kama unavyoona tumeletewa information zetu hapa katika Google account yetu. Tumeletewa jina la Google account yetu ambalo ni Ibrahim Hafiz. Utaona jina lako ambalo umeliweka hapo. Then kuna hiyo address yetu ya Google account ambayo ni hafizkitchen2023@gmail.com. Okay? Then kuna simu, namba ya simu ambayo utatumia kuweza kurecover hiyo email yako ambayo ni hii tuloiweka pale. So uta click next baada ya kuona hizi information hapa na kujiridhisha. Then utashuka chini, utakuja katika page hii, utashuka chini kabisa, uta click I agree. Hapa kuna terms na information mbalimbali za Google wenyewe ambazo unahitajika kuzifahamu. Kama unavyofahamu, kila kitu ambacho utakitumia online kina sheria zake na kina njia zake ambazo utakiwa kuzivunja na utakiwa kuziepuka. So utatakiwa kuzisoma hizi, na kama umekubaliana nazo uta agree katika button hii ya blue. Then itakuwa tayari umeshaweza kufungua Google account katika kompyuta yako, na tayari browser yako imeshakuwa connected na hiyo Google account. Ukiangalia hapa juu sasa hivi kunaonekana hivi. Pale mwanzo kulikuwa kunaandikwa sign in, lakini sasa hivi kuna icon hii ambayo inasomeka ile Google account yako ambayo utakuwa umefungua katika hiyo browser yako. Na ukiweka mouse hapa ina pop up Google account information zako. Ukiclick unaletewa address yako hapa juu, na pia unaletewa jina lako la hiyo Google account yako. So tayari kwa ajili ya kutumia katika kompyuta yako, kwa ajili ya kutumia katika browser yako,
una uwezo wa kuingia katika Google account yako kwa kuclick button hii ya manage your account, na ikafunguka Google account yako, na huku ukaenda kuona information mbalimbali ambazo zinapatikana katika Google account yako, kama vile personal information ambazo umeziingiza hapo, utaziona tarehe yako kuzaliwa, email address yako, phone number ulioingiza, jina ambalo umelitumia katika Google account. Una uwezo wa kubadilisha picha hapa ya icon hii ambayo unaiona hapa, ukabadilisha ukaweka picha yako mwenyewe. Unaweza kufanya hivyo kama tayari umeshawahi kuona baadhi ya email za watu zina picha zao. Una uwezo wa kufanya hivyo, tutakuja kufahamishana katika video nyingine. So fuatilia channel yangu ili usiweze kukosa mambo mazuri kama haya. Pia kuna data and privacy, tutakuja kuangalia kiundani vitu hivi ambavyo vinapatikana huko katika Google account. Ni muhimu kuweza kuvifahamu. So katika video hii leo acha tumalizie hapa kwa kuweza tu kufungua Google account na kuweza kuconnect na browser yetu, na tayari kwa ajili ya kuweza kutumia Gmail account kufanya mambo yetu mbalimbali. So asante sana, endelea kufuatilia channel yangu, usikose video inayofuata. Kuna kitu nitakwenda kufahamisha, ni muhimu sana kuweza kufahamu baada ya kufungua Google account yako. So asante sana, tukutane katika video inayofuata.